Namna tukiendelea, mwanaharakati wa kisiasa Morara Kebaso amekamatwa hii leo katika ofisi zake za Kahawa Sukari chini ya hali isiyoeleweka. Wakili wake Panero Sonolka alisema kuwa Kebaso amekuwa akizuiliwa bila mawasiliano tangu alipokamatwa, huku maafisa wakidai kufuata maagizo kutoka juu. Huku haya yakiendelea, aliyekuwa gavana wa Kiambu Ferdinand Waititu alikamatwa Jumatatu na kufikishwa katika makao makuu ya idara ya upelelezi wa jinai DCI kwa madai kuwa alitoa matamshi ya uchochezi. Wakili wake Ndegwa Njiru alisema kukamatwa kwake kunahusishwa na matamshi aliyotoa Ruiru. Alifukuzwa na kuzuiliwa katika kitengo cha uhalifu mzito cha DCI. Polisi walisema walichukua hatua hiyo ili kuepusha kundradhi matamshi zaidi yanayoweza kuchochea wananchi. Mawakili wa Waititu na viongozi wengine wa kisiasa walikuwa wakikimbilia kwa DCI Jumatatu alasili kwa habari zaidi kuhusu hilo na kujua jinsi ya kusonga mbele. Waititu ameungana na viongozi wa kisiasa wakiongozwa na Kalonzo Musyoka wa Wiper katika kampeni dhidi ya utawala mbovu. You must respect the rule of law. You know why you look for trouble when there is none? Hii Kenya hii na kutafuta shida. We cannot allow this. They have to respect the rule of law.